Mabibi na mabwana, waalikwa kutoka vyombo mbalimbali vya habari, itifaki ikizingatiwa, habarini za asubuhi. Awali ya yote, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya siku njema ya leo. Pia kwa namna ya pekee, napenda kutoa shukrani zangu kwa vyombo vyote vya habari vilivyojumuika nasi siku ya leo. Karibuni sana. Akiba Commercial Bank ni benki ambayo inatoa huduma zake kwa wateja wa chini na wakati, yani MSME, toka kuanzishwa kwake miaka 20 iliyopita. Benki inatoa huduma zinazolenga na kukidhi mahitaji ya soko lake. Aidha, benki imekuwa ikifanya utafiti na tathmini za huduma zake mara kwa mara kwa lengo la kuboresha huduma zake, kiwepo kuanzishwa kwa huduma mpya pale inapohitajika. Hivi karibuni benki imefanya tathmini ya kina ya huduma zake mbalimbali na kupata mirejesho mbalimbali ambayo imepelekea kuboresha huduma zilizopo na kuanzisha nyingine mpya. Lengo la kuwaita siku ya leo ni kuwatangazia rasmi huduma yetu mpya ya akaunti ya wekezaji ijulikanayo kama Akiba Lengo Investment Plan au kwa kifupi Akiba Lip. Hii ni huduma mahususi ya wekezaji, tofauti kabisa na aina nyingine ya akaunti, kwa sababu kupitia hii huduma mteja anapata fursa ya kuwekeza fedha zake kwa vipindi tofauti na kwa faida kubwa ya kuvutia. Aidha, mteja anapata fursa pia ya kukuza mana zake kidogo kidogo kwa ajili ya malengo yake ya baadaye. Nasema ni kidogo kidogo na kwa unafuu, kwani kupitia mpango huu mteja anawekeza kiwango cha chini kabisa kuanzia shilingi za Kitanzania 20,000 na kuendelea kwa vipindi vya kuanzia mwaka moja mpaka miaka mitano. Kila kipindi kinaambatana na faida yake ya kuvutia inayolipwa kila mwisho wa mwaka, na faida ya ziada pia inatolewa kwa wale wateja ambao wameweza kutimiza ahadi zao za uwekezaji kwa kipindi chote bila kukosa. Kwani mpango huu unamhitaji mteja kuweka na kutimiza ahadi yake ya uwekezaji kila mwezi. Ndugu wanahabari, napenda kuwadokezea kuwa sisi kama Akiba tunatambua kuwa mahitaji ya soko letu pamoja na Watanzania kwa ujumla ni kwako kwa mpango wa namna hii ambao unawawezesha wateja na wananchi kwa ujumla kuwekeza amana zao kwa utaratibu ambao ni mrahisi na nafuu wakati wanakabiliana na majukumu mengine ya kila siku ya kimaisha. Hivyo basi, huduma hii inamwezesha mteja kutimiza malengo yake ya kupata vitu vya ndoto yake kama vile nyumba, gari, elimu bora kwa familia yake, kujiandaa vizuri kwa maisha uzeeni, kwani utaratibu unatoa fursa ya kujiandalia mafao yako binafsi kwa ajili ya maisha yako ya baadaye. Napenda pia kuwagusia kuwa benki imefanya maboresho kwenye huduma nyingine mbalimbali kama akaunti za muda maalum, ambapo sasa mteja analipwa faida yake kila mwezi au miezi mitatu au miezi sita kadri ya chaguo lake, kwa maana zote za muda maalum, yani fixed deposit. Vile vile kuna maboresho kwenye akaunti za vijana wetu wa shule, yani elimu account pamoja na Akiba Faster, ambayo kwa sasa inafunguliwa popo kwa hapo mahali popote. Hivi sasa muda wa kufungua akaunti hii umekuwa dakika 5, na hii ina maana kuwa mteja anamiliki akaunti yake ndani ya muda mfupi na kwa urahisi. Kwa upande wa mikopo, tumefanya maboresho pia na kuanzisha mikopo ya elimu ambayo inaangalia sekta nzima ya elimu, kuanzia kuboresha mazingira ya mashule, mikopo ya karo kupitia wazazi na utaratibu mzuri wa kulipa ada. Lakini pia kuna mikopo ambayo inatolewa kwa wanaotoa huduma za mashuleni, yani school suppliers. Ndugu wanahabari, baada ya kusema haya machache, naomba sasa nitamke rasmi kuwa huduma ya uwekezaji ya Akiba Lip imezinduliwa rasmi, na tunakaribisha Watanzania kujiunga na mpango huu ili kuweza kutimiza malengo ya baadaye kwa urahisi. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Swala zima la uwekezaji linachukuliwa kitofauti, hasa unavyolenga watu wa kiwango cha chini. Wanaona kwamba hili ni swala la watu wakubwa tu na wenye uwezo mkubwa wa kifedha au wa kipato, lakini sio kweli. Ndio maana basi kupitia huduma hii ya uwekezaji tulioanzisha kama Akiba, ina prove kabisa kwamba uwekezaji ni swala la mtu yoyote, hata kuanzia wa kiwango cha chini kabisa cha kipato. Ndio maana tukasema kwa shilingi 20,000 tu, kwa sababu kupitia tafiti zetu tumegundua kwamba hata mtu ambaye ana kipato cha chini cha shilingi 20,000 bado anaweza akatunza akiba yake akishaondoa mahitaji yake yote na gharama zake zote za kuendesha biashara yake ndogo anayofanya.
Kwa hiyo sisi kama benki tumejipanga kutoa elimu kabisa watu waelewe kwamba uwekezaji ni nini na nani anatakiwa kuwekeza na kwa nini yeye. Kwa sisi tumejipanga tunatuhakisha kwamba tunaendelea kutoa hii elimu kupitia taratibu zetu mbalimbali, vyombo vya habari, wateja wetu wanapotembelea matawini, tumejipanga kutoa elimu. Tunapokuwa tuna mpango pia wa kuhudhuria makongamano mbalimbali ya wajasiriamali. Vyote hivyo ni sehemu ambazo tunatumia kutoa elimu ya uwekezaji na elimu ya uwekaji akiba kusudi watu waweze kuelewa kwamba kufanya kutimiza malengo ya baadaye sio kitu ambacho kinakuja kwa siku moja, unakijenga kidogo kidogo na pale tu ambapo umepewa fursa. Kwa mfano unasema kwamba mtu umepewa fursa nafuu na ndio maana tusema kupitia huduma hii pamoja na kwamba unawekeza lakini bado unakuta maisha yako ya kila siku yanaendelea kama kawaida, unaweza kuendesha maisha yako bila wasiwasi na bila kujistretch kupita kiasi kwa sababu ni kiwango kidogo kidogo tu kwamba kuanzia shilingi 20,000 naweza nikatimiza malengo yangu. Sema ni kuanzia mwaka mmoja mpaka miaka mitano. Kwa hiyo mtu sasa ana fursa ya kuchagua viwango vyake vya muda. Kwamba mimi naweza kusema nawekeza ndani ya mwaka mmoja, miaka miwili na kuendelea hadi miaka mitano. Lakini sio hivyo tu. Sisi pia tumelizingatia hilo kama benki na ndio maana basi tunasema kupitia utaratibu huu pamoja na kwamba unafanya uwekezaji wako kwa ajili ya malengo yako ya baadaye, lakini pia tunatoa fursa ya kupata mikopo kwamba wewe unaweza kukopa mpaka 80% ya kile ambacho umewekeza. Mathalan umewekeza shilingi milioni 4 kama kikokotoo kinavyoonyesha pale, unaweza kukopa mpaka 80% ya milioni 4 na hizo akiba zako ambazo umewekeza zikatumika kama zamana nzuri tu ya mkopo.